Unaona sasa watakupona haraka haraka. Pesa yangu imeenda, pesa yangu imeenda. Yesu, watoto wangu wanarudi. Kwani zilikuwa pesa ngapi? Pesa mingi. Nilikuwa rangini na masaventi imeenda, imeenda. Nilikuwa rangini. Wanasaventi na ulikuwa rangini. Si hata hii utaingia. Nilikuwa rangini na masaventi. Nani amechukua pesa yako, Cindy? Akaunti yake nilikuwa ranking, nikaingia live kupus. Nimenunua 150 hapa. So kupima hiyo box kwa live, nimeona you sexual risk. Sexual harassment. Sidi itarudi, kila kitu itakuwa sawa. Wewe tulia, tulia, watu watakutumia magifti, utarudisha nini? Huyu ni nani? Huyu mwenye ako na lip gloss ni nani? Tetwani. Huyu ni nani ako na lip gloss? Sindi, ni nini mbaya? Akaunti yangu imeenda na pesa yangu yote. What? Si labda umepewa onyo. Na kesho watoto wangu wanarudi. Hey, yawa. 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 Pole, akupole. Yes, magemu utapata pesa leo. How much? Pesa mingi. Nini? Mbona? Mbona? Mbona huyo dema? Mbona huyo dema melipa?